Okay, leo nimekuja niwatambulishe mashine hii hapa, mashine mpya ya kukatia karatasi. Ziko za aina nyingi tofauti, na mfano mimi awali nilikuwa natumia hii hapa. Sasa hii ni ya A4, lakini kwenye shughuli zangu mimi za kukata karatasi, maana nakata karatasi nyingi, kwa hiyo hii hapa ilishindwa kufanya kazi kiukweli. Na hata ukifanya nayo kazi ilikuwa inipi matokeo ambayo mimi binafsi yangu nahitaji. So, leo nataka nikutambulishe mashine nyingine mpya kabisa, inaitwa 858A4. Hilo ndio jina lake. 858A4 cutting paper machine. Ni mpya kabisa. Na hivi ndivyo inavyokuja imefungwa. Sawa, ndani kuna kuweko hivi. So, tufungue kitu kimoja kimoja. Tuone kuna nini. Kwanza hapa juu kuna hapa, huu ni mshikio wa mashine yenyewe. Kuna hizi hapa ni miguu ile ya kushikisha mashine ile. Sawa? Okay, kisha chini ndo kuna mashine yetu. Nadhani unaiona vizuri. Subiri nitoe kwenye box. No, kumbe ni nzito. Yes, mashine nzito mno. Ndani ya boxi hamna kilichobaki. Libaki ni miguu tu. Okay, nigeuze hivi. Okay, mashine yetu ndo hii hapa. Na hapa kunakuja karatasi la maelekezo. Please read this instruction before use. Kwa nadhani hii unaweza kutumia kama hujawaiaga kutumia mashine kama hii. Kwa hiyo lazima usome kwanza kabla ya kuitumia. Ni lazima. So, inakuja na hii hapa. Nadhani hii ni Okay. So, hii ni kama edge tu ya kuficha nini, ya kuficha huu mkasi. Lakini sidhani kama ina kazi kubwa sana huko. Sidhani. So, ukishafungua kitu cha kwanza, ukishamaliza kusoma karatasi lako, ukimaliza kusoma kitu cha kwanza unakuja unafungua hapa. Sawa, unafungua nati wao wa kuikaza. Kwa hiyo wewe ukishafungua unaikaza. Baadaye unatoa hii. Kisha unaigeuza kwa hivi. Ili kuweko hivi unaigeuza hivi. Unairudisha tena, kisha unarudishia hichi kifaa na unakaza kabisa. Unakaza. Kuna nati. Hii ni kama nati, unakaza hivi. So, baada ya hapo nadhani kila kitu kiko vizuri hapa. Na ukiangalia hapa ni nini tu ya kawaida. Hii hapa ina rotate kufungua. Kwa hiyo kufunguka hii inatembea kutegemeana na ukubwa wa kitu utakachokikata. Sawa? Ukishaweka kwenye usawa wako, mfano nataka nikate A5. A5 iko hapa. Kisha nikaza hii. Nikaza. Okay, hapa imeandikwa tools box. Hii tools box kanafunguka hapa. Yes, inafunguka. Tools box kuna nati za ziada na kuna kifaa hiki hapa. Yes, hiki hapa ndio nimekuambia kwamba unakuja kukaza hapa. Unakazia hapa ili ikaze. Ukishamaliza tena unarudishia hivyo hivyo. Sababu kubwa za mimi kununua hii mashine ni kwa niaba ya vitabu. Mimi huwa natengeneza vitabu. Kwa hiyo nilipokuwa natumia mashine ndogo ile, vitabu vyangu nilikuwa nikivichonga au nikivisawazisha, vinatoka kwa muonekano ambao binafsi yangu sikuwa na upenda sana. Ulikuwa ni muonekano ambao nilikuwa siutaki kabisa. Maana ilikuwa ikate kwa usahihi.
Ndiyo maana ya mimi kununua mashine hii kubwa. Sawa? Na ili kuanza kuitumia tunafanyeje? Kuitumia ni simple. Kwanza utaanzia hapa kurekebisha unahitaji kukata ukubwa gani. Lakini kama kifaa chako sio unachokata sio kikubwa, hii hapa haina hata haja ya wewe kutumia. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya nilikuwa sijakwambia hapa. Hapa wamekupa onyo kwamba always keep hands away from blade area. Kwa hiyo muda wowote yani usiweke mkono hapa, kwa sababu hapa ndo kuna kisu. Kwa hiyo usiweke mikono yako hapa. 2, after each cut always raise the hand to its lock position. Yani kila unapokata hakikisha umeweka hii hapa, yani hii hapa umeweka kwenye position yake. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya tutaweka hii, sawa? Tunaingiza hivi. Alafu upande wa pili huku, wacha nikugeuzie mashine uione. Yes. Hapa kama unavyoona kuna lock hapa. Kwa hiyo ni lazima hii lock iwe hivi kama ilivyo. Kwamba ukipandisha hivi, sawa, ngoja nikupandishie uone. Nikupandishie uone. Kwamba nikipandisha hivi, sawa, hii lock inafyatuka inakuja huku. Kwa hiyo hapo mashine yako iko tayari kwa kuanza kufanya kazi. Ikirudi hapa, hii lock ikirudi hapa, tayari mashine yako iko tayari kwa kufanya kazi. Kwa hiyo hapa mashine yako sasa unaweza ukaanza kuifanyia kazi. Kwa utashusha hivi kama kawaida, alafu utaachia hii. Hii imekazwa. Kwa hiyo hii lazima uiachie hii. Yes. Ukiachia unaona nini hapa inatembea. Inatembea kupanda juu. Hapa napandisha nini? Napandisha hii nini ya kushikia hii ambayo ya kukandamizia kitu ambacho nimekiweka hapa. Inapanda. Wakati huo kisu ni hiki hapa. Hiki ndio kisu. Kwa hiyo wakati huo nilipoweka mkono na kupeleka hivi, kisu chenyewe kikawa kimepanda. Kwa hiyo kisu hadi sasa hivi kipo juu. Kwa hiyo unapandisha hivi. Hiki hapa ni kitabu changu cha ujasiriamali ni maisha yangu, toleo la kwanza. Toleo la pili liko tayari pia. Kwa hiyo nataka sasa nikisawazishe hichi kitabu. Kina peji 50 na ngapi? 54. Yes, kina peji 54 na hii hapa ni ya ziada pamoja na nini? Pamoja na cover. Cover ni GSM 350, ni ngumu, cover ngumu. Kwa hiyo nataka niikate hapa uone namna inavyofanya. Cha kwanza nitaingiza kitu changu ninachotaka kukikata. Nafungua hapa ili niweke size ninayotaka. Kwa hiyo nitairudisha nyuma. Sawa, nitairudisha nyuma kisha nitaseti hapa wapi nikatie. Sawa, nitaseti vizuri. Pale unapotaka wewe kukata ndio utakapo seti. Ukisha jiaminisha kwamba umeseti vizuri, unapotaka wewe kupakata unatakiwa ukaze. Yaani unashusha sasa nini? Kushusha ile guide ambayo inashikilia kifaa chako. Kwa hiyo unashusha kama hivi, unahakikisha umekaza. Sawa? Unahakikisha umekaza ili kwamba kitu ulichokiweka kisitikisike. Kiwe kimekazika kabisa, kimeshikwa. Kwa hiyo nitakapofanya mimi nitashusha hii, lakini nikupeleka tena huko. Lakini ninaposhusha kuna hii hapa. Unaambiwa kwamba unaposhusha hii, uhakikishe hii unaipushi kwanza kwenda huku. Unaipushi ikisogea huku kisha kisu kinashuka. Hii hapa, hii lock isipoenda huku, kisu hakishuki. Kwa hiyo hapa hivi imelokiwa, kisu hakiwezi kushuka. Kwa hiyo unatakiwa ukipushi huku ili hii hapa, yani kisu kishuke. Sawa? Ninafanyaje? Napeleka mkono wangu. Unaona, nimepeleka mkono wangu wa kushoto. Nimepeleka mkono wangu wa kushoto kwenye loki, alafu nimeshika huyu hapa. Naitikisa kidogo ili loki iachie. Loki nimeshapeleka tayari kushoto tayari. Nimeshapeleka mbele. Kwa hiyo kisu kinashuka. Kwa hiyo utakaposhuka ninakandamiza moja kwa moja. Tayari inakuwa imekata moja kwa moja. Karatasi zote kuanzia kuanzia cover na karatasi zake zote zinakuwa zimekatika. Napandisha. Nikishapandisha ile lock tena inarudi huku nilivyo. Yaani inarudi huku nyuma, ina lock moja kwa moja kwamba kisu hakiwezi kushuka hadi wewe mwenyewe ukishushe. Kwa hiyo nafungua hii hapa.
natoa kitabu changu, yani imekata mule mule. Mara moja inakata moja kwa moja. Na kileta kwa upande sasa wa mbele. Sawa, na loki. Kwamba nahitaji kukatia hapo, na iloki. Napeleka tena mkono wangu mbele, nasogeza nasukuma loki mbele, yani ninafungua. Kisha nashusha kisu changu. Alafu nakata. Peleka tena, napandisha tena kisu changu. Loki kule imejiloki tayari. Imejiloki. Kwa hiyo kitabu kinakuwa kimesha katwa. Nafungua hii ili kwamba nitoe kitabu changu. Yes. Kitabu kinakaa kwenye usawa ambao kila kitu unakuta karatasi zote zimekaa kwenye level moja, kuanza karatasi pamoja na cover lake. Yes, sasa hivi hata binafsi yangu nina ile hali ya kumuuzia mtu kitabu, naona kiko vizuri. Sio kama vile kilivyo kuwepo mbele na mapembe, mara meno, mara nakata na mkasi hivi. Sasa binafsi nilikuwa nikihisi aibu kukiuza kitabu kile. Kinaonekana ni unprofessional. Yes. Kinaonekana ni cha kienyeji sana. Lakini sasa hivi hata ukimuuzia mtu, yes, ananunua kitu ambacho kipo kwenye quality. Yes. Nimeipenda mashine hii. Gharama yake hii mashine kidogo, gharama yake ipo kubwa kiasi kwamba kuinunua hapa ni dola 75 kuinunua, kuisafirisha sasa ni dola 32. Unaweza kupiga mahesabu hapo kwa haraka 75 ukiweka 32 unapata kitu cha dola 107. Hapa Dar es Salaam hii ndogo inauzwa 25,000. Hii hapa inauzwa 25,000. Hii hapa kata ya kawaida 25,000. So ni ya A4, ya A3 sijui inauzwa bei gani. Sasa kwa hii hapa, kwa kuiagiza tu inachukua bei ya hela kama hiyo hapo. Kwa hapa Dar es Salaam au hapa Tanzania bei itakuwa juu kidogo. Leo ilikuwa ni hilo tu, nataka nikuonyeshe namna inavyokata mashine hii hapa kukatia karatasi, na ina uwezo wa kukata hadi peji 500. Kwa hiyo unapoingiza mfano lile nini zima lile nini wanaita nini ile nimesahau ile ambao wanafunzi wanaambiwaga walete. Yaani unapoingiza zima hapa likijaa tu hapa ni kusukuma tu moja kwa moja na inakata. Kwa hiyo mfano ningesema kwamba hivi vitabu ni viunganishe hivi, hata vitabu labda mfano vitabu 5 inakata moja kwa moja. Haina shida kabisa, inakata. Hata niseme niunganishe vitabu 10 inakata. Kwa hiyo mashine yetu ndio hiyo hapo. Yes. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.